que tchê-tchê. Natoa mizimu, natoa majini, natoa uchawi. Kijana, mbona nikikuangalia haujai? Umechoka kuishi? Mimeuka mote. Umechoka uhai wako, eh? Acha kunitisha. Mimi kwa majina naitwa Lamba Lamba, aka Kicheche mganga wa Lioba. Nyamrema, leo ndo kuisha habari yako. Uchawi kuisha. Mbwa wewe, mganga Kicheche anatoa mizimu. Ehe, anatoa majini. Ndio, anatoa uchawi. Anatoa mizimu. Wewe Kicheche anatoa uchawi. Ehe, anatoa majini. Ndio, anatoa uchawi. Ehe, anatoa mizimu. Wewe Kicheche anatoa majini. Ehe, anatoa uchawi. Ndio, anatoa mizimu. Ehe, anatoa mizimu. Anatoa majini. Aya. Mnaona hivi? Huu ndiye uchawi unaosumbua hapa mtaani. Huu ndo uchawi wa bibi Nyamrema anaohangaisha watu sana hapa mtaani. Sasa leo mganga Kicheche wa Lioba naenda kuutelekeza, naenda kuuteketeza, naenda kuuchoma moto kuisha habari yake. Hitobi abakaja. Haikaiene! Mganga Kicheche anatoa mizimu. Ndio, anatoa majini. Ehe, anatoa uchawi. Mganga Kicheche anatoa mizimu. Ehe, anatoa uchawi. Ndio, anatoa mizimu. Hapo, anatoa majini. Ehe, anatoa uchawi. Kicheche anatoa mizimu. Ndio, anatoa majini. Ehe, anatoa uchawi. Ndio, anatoa mizimu. Imekuwaje? Kaa chini bwana. Imekuwaje? Yaani mke wangu ukisikia Kicheche nimekufa nimesimama ndo leo. Mke wangu hapa nilipo natetemeka. Yaani niloyafanya huko ni mazito mke wangu. Yaani uwezi amini. Nimeenda nimejifanya Lamba Lamba, nikaenda kumnywa kipala ule bibi Nyamrema. Mke wangu, watu wamenijalia wanaamini mimi ndo mganga. Naimbisha nyimbo Hitobi abakaja. Aikaiene, mke wangu nikanyoa kipala, nikachoma vile vitu vyake elizi zote nikazitia moto. Mke wangu, mimi leo ndo kuisha habari yangu. Sijui kama nitamaliza hata usiku wa leo mke wangu. Mimi sijui hata nifanyaje mke wangu. Dah. Hivi Kicheche una matatizo gani lakini? He? Kwa umeenda kumnyoa kipala bibi wa watu. Uogopi Kicheche? Wewe na masuala ya uganga wapi na wapi? Toka lini ukajua tezo dawa za waganga? Mbona utafuta matatizo wewe? Hivi ushawahi kuona wapi wachawi wanajaribiwa? Ushawahi kuona wapi? Haya wakiandamana wakija kukufuata utatoka wewe. Wakati unajua tuna matatizo kibao mundani. Watoto wanasoma na kutegemea, vijijini watu wote wanatuangalia sisi kwa sababu tupo huku. Alafu unaenda kufanya ujinga. Kweli? Kome wangu. Tumetoka kijijini umesema unakuja mjini unakuja kufanya kazi. Kazi nye ndo hii babangu. Kazi ya kuriski maisha yako. Kweli Kicheche? Okay sawa, kama wewe ujione huruma,
Unashindwa kutuonea huruma hata sisi kweli kicheche. Eh? Unaona kabisa watoto wanasoma wanakutegemea wewe. Mimi sina kazi yoyote, sina kibarua chochote. Wazazi wetu kijijini wanatutegemea sisi, wanajua sisi huku tunafanya kazi. Kazi nyingi ndio hiyo miungu kweli. Kwa hiyo kama uongopee watu wewe lambalamba. Kicheche lambalamba toka lini? Kwa umeshindwa hata kubeba zege ukaenda kulima huko ukapata hela kihalali. Ukaona bora uendelee kuongopea watu, si ndio? Haya, umepata matatizo sasa hivi. Anatujua nani sisi hapa? Tutakuwa mgeni wa nani kicheche? Haufikiri? Unaona sawa, si ndio? Ndugu zangu, yule mganga ni hatari sana. Amenyoje kama sisi tunakuja sasa hivi usiku? Yule ni kiboko, hatumwezi. Unielewa? Hapana. Hana lolote. Nikijaribu kumwangalia hapa, hata hayai. Kama vipi? Tukamtesti. Hapana. Uchawi unatofautiana ndugu zangu. Yule mtu ni hatari paka sasa hivi yuko nje. Siwezi kwenda. Turudini tulikotoka. Unielewa? Tondokeni tusije tukafa. Mungu hivi unajua sisi sana ni usiku bado umekaa hapa nje. Mke wangu. Siwezi kwenda kulala ndani mke wangu. Yaani nikilala ndani yule bibi ni romnyo kipala. Anaweza akaje na wachawi wenzake wakanifanya kitu kibaya mke wangu. Siwezi kwenda kulala ndani. Sasa utaendelea kukaa hapa mpaka saa ngapi jamani? Kama wachawi watakuwa tayari wameshapita. Yaani sina imani mpaka sizoe bado tuone kusubiria wewe. Na utakaa hivyo mpaka asubuhi macho. Si utaumwa? Bana mke wangu nikilala tu. Kwenye ndoto namuona yule bibi mwenye kipara ananijia huyo. Ananiambia rudisha nywele zangu. Siwezi kwenda kulala mke wangu. Mola ni kesho hapa mpaka asubuhi. Mimi ndo maana nilikata hii kazi. Nilijua tu baadaye tutaletea shida. Tatizo lako limekwisha mama. Hii dawa ni kiboko. Ukifuata masharti vizuri basi utapona kabisa. Naitwa mganga kicheche wa Lioba. Asante sana mganga wabeja. Tangu hizi leo ntagono we haha toleyo la ratolo. Tuwabaro kibatoto kwa ya gahange. Ubarikiwe sana mganga. Tunashukuru, yani sasa hivi tunalala kabisa usingizi mganga. Wachawi hawatusumbui tena. Asante mganga kicheche. Ubarikiwe. Hapo bado. Nikianza kazi yangu rasmi, lazima wahame katika mtaa huu. Nipe sadaka mzimu. Asante sana. Itobi abakaja. Haika yene. Shika ye mama. Alafu wenza kuwela hapo kei mkononi. Weneka kwenye pembe au kwenye ichi chungu hapo chini. Mungine. Kuyo mmeongu ndo naenda kwa mchawi doko. Mimi najua kabisa atakuwa mchawi doko ana huruma. Na ameua wenzake wengi. Najua kama mchawi doko ni hatari mke wangu. Ila haina jinsi. Inabidi niende tu. Unasikia? Wameshafika. Wakigundua kama mimi ni muongo na watapeli, wataniua. Mungu siende. Tafuta namna yote tutoke. Namjua atakuwa utarudi. Niache tu niende mke wangu. Thank you.
Ndio, anatoa uchawi. Maraga jinehi sakete tumahale bina. Leo ndo mwisho wa mchawi Doko. Nimesha uwa wachawi wote. Nimesha angamiza na kutoa nguvu za wachawi wote katika mtaa huu. Ulibaki wewe mpuzi tu. Sasa leo naenda kuangamiza vitu vyote vya uchawi wako, mbwa Doko. Karibu mganga. Njoo ufanye kazi yako. Mganga kicheche. Anatoa mizimu. Ndio, anatoa majini. Mganga kicheche. Anatoa mizimu. Anatoa majini. Tena. Anatoa majini. Kimya. Ndio vingine sio vya kuimba imba wapuzi nini? Mwambieni mchawi Doko hapa. Mchawi Doko anakomesha waganga. Kamkomesha kicheche. Kanikomesha makoti. Mganga Doko komesha wachawi. Kamkomesha kicheche. Allah! Allah! Allah!